kuja hapo bwana. Wewe ni mwana nani? Sasa sikiliza. Umesikia? Zebigi. Naam baba. Naomba unisikilize sawa eh? Sasa. Mimi sasa hivi naondoka naenda safari. Sasa. Naenda silali. Mama yangu. Umenisikia vizuri eh? Sasa baba kama hulali, anga atakuwa maisha gani? Sasa hapa ndani hakikisha haingii binadamu wa aina yoyote ile. Tuko pamoja eh? Umenisikia vizuri? Hata shemeji yako mundani, ambaye ni mama yako. Sawa eh? Asitoke nje. Tuko pamoja eh? Mwisho hapa hapa. Yaani kitaka hata kwenda sokoni. Sawa? Bora mpatie la mfanyakazi au wende wewe mwenyewe. Fanya kazi wa ndani yule. Sawa eh? Haina shida boss. Tuko pamoja eh? Haina shida. Kuwa makini. Ah, niko makini baba. Kuwa makini na kibarua chako. Ukifanya maziana kurudisha Shinyanga kule. Kachunga nini? Sana kuchunga ng'ombe. Kumbe unajua eh? Hapa nachunga watu kule sana nikachunga ng'ombe. Kumbe unaelewa? Nyeshwe na mvua. Fungua gate, fungua gate. Hello. Safi kwema eh? Eh. Hebu subiri kidogo, subiri kidogo. Subiri kidogo. Bana sema mimi naenda. Sawa? Ah, bosi haina shida. Naona amesema ni wapi. Anasema wapi? Eh. Hai. Utaniletea na ile biskuti? Kuwa makini. Hamna shida, hapa ulinzi 12%. Leta na ile biskuti. Ah, mabosi wengine, mashaiti magumu haya. Mara mama, mama mwenyewe anajifanya bosi hapa akitaka kutoka anatoka tu. Ah. Kweli. Bigi. Wa bigi. Ah, mama. Kumbe mama. Kwani haraka bwana, unapokuwa unakuita wewe unakuja chapu. Uliko nilala? Ah, mama nilikuwa nimepumzika tu hapo eneo langu la tukio. Si najua tena. Katoka baba. Katoka sindi. Tena ni muda mrefu amesema. Utakuwa best yangu kuanzia leo sawa? Ofa ofa. Njoo kwanza, sogea. Sogea. Hii ni shingapi? Shingapi? Subiri mama. Shingapi? 5000. 5000 eh? Na hii? Shingapi? Nakuwa 2 hizi ziko 2, 2000. Na hii? Ha! Hizi zote za leo nimekupa kama ofa za kwako, sawa? Tumeelewana? Kwa hiyo ndio mshahara wangu leo. Sio mshahara, hapo nimekupa ukale tu huko nje, sawa? Mimi na wewe hata tutikaa. Hata nguo fresh. Yaani kila kitu ni wewe. Yaani sasa hivi sawa. Wewe nenda huko simpigie kelele size nenda. Sasa naenda kununua pipi. Ah, nenda. Na zile juice cola zile za unga ndogo ndogo. Poa, yani wewe hata hela yote itakayobaki humo ya kwako. Nisirudisha change? Eh. Sio baba yako. Sio wale mko mkali mara funga geto mnafanya nini? Aisha kufanya kama mdoli ndani. Sasa kwa hali hii hapa mimi hapa. Hapa nyumbani hapa. Mimi nitakuwa vandame. Hakuna mtu kuingia hapa, nitakuwa vandame. Unawajua mavandame? Mimi ndio vandame. Mama sasa, kuwa na amani. Eh. Sasa hapo nenda kanua afu wewe ulinde maana anaweza rudi huyo. Akirudi hapo unamjaga hivi kwa mkali. Unashangaa kwamba utarudishwa kwa dakika moja nalinda. Nalinda kibarua mama. Eh ndio wapi sawa? Ngoja nikaulizie. Nanunua alafu nakuja na kula hapa. Mama mimi asante. Haya maana mimi sitaki neno. Ah dakika moja eti? Eh. Eh sasa uwai, uwai jamani uwai hicho kibarua hicho. Eh. Poteza na ufunguo. Ufanye haraka eh? Mama hata usijali. Aswa ya kula kula tu. Aya. Nda mapumziko ndo nilikuwa nawahi kunywa. Uwe, umeelewa? Hey. Namlisha mtu wa nje. Njoo nikupetipeti baba paka juu ya bati. Wee! Ana nini? Ana nini? Kwanza ni watu kunipa. Lakini wewe uendo kila kitu wai. Wow, mpenzi wangu. Mwa, emu wai. Jamani, nimekumisi. Aya, mwa. Aya. Wai, mpenzi wangu, jamani. Ah.
Kwambia nitafanikiwa kweli? Ah, no, na mambo sio mabaya. Umenenepa. Ngoja kwanza, yupo. Hayupo. Ameenda wapi? Silali. Na silali kweli atalala leo. Ila kwa kweli. Silali mbali, karibu na migration kule Tarime Musoma. Si ndo huko sasa ndo kaenda. Nasema rudi kesho kutoka sasa hivi. Mimi na wewe ni kujinafasi. Acha basi. Leo kazi ninayo leo. Ila kwa kweli. Okay. Twende sasa kwa laje tu maana tena huyu kama kaenda silali. Jamani baby. Hasa madavudavu sindani unaanza madavudavu hapa hapo na wazimu akitufumania rafu. Twende ge huko. Maana kuna mambea huko hatari duniani. Ana nini? Ngoja niwaambie waambea. Waambea samahani. Naenda kuzini sawa eh? Tusije tena mkaanza maneno. Kingwendu tumbo kaenda kuzini haya maisha haya. Naenda kuzini. Jamani ndio mume wangu, nani mwanaume zaidi yako? Na nikifumaniwa mnisaidie waambie sawa eh? Ila kwa kweli. Umesimekumis. Hata mimi nimekula hapo. Jamani la. Au kwanza ngoja nikupunguzie joto. Unajua ulikotoka ni mbali? Na jamaa amejijenga. Ana kuzidi wewe. Hawezi kunizira amejitahidi. Kwa maisha sasa amejitahidi mno. Aje basi kuniongopea na wewe. Sasa nikwambie ukweli. Kweli amezafiri ameenda mbali ama yuko mitaani. Ngoja hata hawezi kurudi leo. Salia. Wewe salia. Wanini? Watulia. Usinilete wambea. Wambea tena? Mimi ndani amnaga mbea. Ukiwa mbea unapita hivi. Marabo jambo. Kamletee maji ya baridi. Na hiyo binyole bibi kabidi jombi. Ujampeleka saluni nawe japo mfanyakazi wako wapende na wafanyakazi wako ndani. Unapendeza wewe. Usijali. Acha roho mbaya ndio maana unakonda. Lete maji ya kunywa ya moto, sawa? Mimi ya baridi, sawa? Ila kwani sasa wewe ndio mfanyakazi wako. Sasa je, sasa Ferrari unataka ngani bia mimi? Ila unaongea kacha lani atupishani. Yaani unaongea wewe tu. Hata mume wako ni mama. Inatosha. Inatoshaje? Sogea hivi, usikie karibu na babako. Usikie karibu na mimi zamani. Na hata mimi nina wivu. Ila wewe ndo sali ya kweli kwa kweli. Jamani. Mama unanyonja chao yote ni mwenye na wazimu. Na kiu. Ila sali ya. Niko pinywele, ngoja kwanza wewe. Pwene aja yani toshi upinywele. Ngoja kwanza kidogo, sawa? Wewe ani toshi. Si unakunywa tu maji tu kama nani afu kande jikoni? Sawa. Ngoja kwanza bebe nango. Wewe na jeuli. Sasa nini wewe na wewe? Nilikuwa na kiu. Jamani bebe, unajua nimekumiss siku nyingi. Ni bebe sasa ataka nyimbo. Eh, ila wewe unaona mimi Diamond. Ila kwa kweli, tetema, hata kama uko chooni, tetema, hata kama umefumaniwa, tetema, ila kwa kweli. Sisi ndo tetema. Ila kwa kweli. Leo ni karibu. Wewe unasema karibu tu kwanza muulize nani? Karibu tukifumaniwa alafu.
nitakuwa ni mlinzi huyo. Nitakuwa ni mlinzi. Karibu ingia. Wewe, hebu nenda kwanza karibu bibi, ukamwangalie karibu bibi. Msije nganda kujikojolea hapo. Nani? Bibi, na wewe. Mlete vitu labda. Nini tena? Bibi wangu, umeongwa mikuja. Sasa ndio kama ndio hivi jira. Sasa vipi wewe? Siende hapo. Hebu nyanyuka bwana. Wapi tena? Mama yangu. Sasa ndio hivi jira. Simu kwamba waziri mkuu anakuja ofisini kukagua. Asi kabini nirudi. Vipi pale dirishani tena? Kuna kimbunga? Aona si. Sasa kuuliza hapo dirishani kuna kimbunga? Vipi mbona pressure? Sasa kuuliza. Wala taa wala. Hapo hivi yani tu ba. Mwangu hapo. Nisikilize nini? Hapa hivi wala hata mna shida. Mimi nitapatengeneza tu usijali. Eti. Mama yangu. Mama yangu. Samani baba samani. Samani eh? Shikamoo mara. Ni samani ila kwako yeye. Una wazimu? Ai. Wewe na huyu? Mjomba. Huyu hapo ni. Kakini yako. Si mjomba. Nani yako huyu? Huyu hapa ni nini? Mjomba. Ni. Kapo. Mami. Katini! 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 Usilete mashaka! Kwa chiefu ni katini! Unasema katini! Kuna nani? Subiri. Tuheshimia ni sawa? Subiri. Katini. Hii miguu yako kama spoku hii. Hapo katini! Sasa nataka kuna huyu nani? Mjomba wake. Huyu nani? Kimya! Huyu nani? Mimi kumbe na tabia zenu nyinyi? Ndio. Tabia zenu wanawake? Ndio. Mimi naondoka naenda kazini, unampigia simu kimada wako anakuja ndani? Mnawazimu nyinyi eti? Huyu hapa. Alikuja tu akaomba maji ya kunywa, mimi nikashangaa. Doko mezao ulishawahi kufa? Sijawahi. Eh, ndio manake. Kukojoa hadharani? Nimeshawahi, ulinibana mno mgojo nikajikojolea tu bahati mbaya. Ah. Eh. Kwenye suruali, si ndio? Mimi nimekuja kuomba maji ya kunywa tu. Wapi? Huyu kwa mjomba huyu mjomba. Ninyo mna geti. Kwanza umepitaje getini? Kanifungulia mjomba. Ninampigia mjomba, mjomba hodi, mjomba. Mjomba wako nani? Toka tumekuwa na mke wangu, hajaniambia kwamba ana mjomba mwenye tumbo kubwa kama wewe. Mwenye midevu kama waya. Alafu ananiambia tu kwamba mjomba. Una wazimu. Sasa leo nakwambia atakunyoa hizo midevu. Hizo midevu unazinyoa kwa kisu. Ngaunete kisu. Hamna. Niletee kisu. Wewe baba sikia. Mzige ndugu yangu. Hata vitabu vya Mungu vimesema wasamee waliokosea. Wapi vitabu vya Mungu vimesema wakosea waliokosea? Wasamee bure. Ah. Ndio maana yake. Natakaiwa kwa upanga. Atakufa mwenyewe. Habari mfurahishe. Atakufa mwenyewe. No, atakufa kwa upanga. Na siku zote mzinifu upigwa mawe mpaka kufa. Sasa subiri uone habari yake. Nipigwe mawe mimi. Subiri uone habari yake. Mimi mwizi. Simama. Nisimamishe. Simama. Nisimamishe mimi tena. Nitasimama mwenyewe sana. Mama nataka simama kutuma kisu. Wewe nasimama. Leta chanuo. Kulia. Leta chanuo. Angalia chanuo kwenye kabati hapo. Angalia chanuo kwenye kabati. Mwere nimeshachana na wewe, ni uchanura nini? Njoo. Mtume roho yangu. Njoo. Mama yangu. Wewe sasa leo utakuwa demu. Nataka nikusuke afu upendeze. Wewe taratibu wewe. Alafu hii pododo ambayo kama mbao, nikuelekeze jambavyo inakuwa, sawa? Jamaa lina roho mbaya hili. Nipenda sana wake za watu. Bebe nangu, sio mke wa mmisi mjomba wangu, nimekuja mimi. Mbona mke njoo?